Tumekuja kuangalia mambo ya shida ya baina ya binadamu na wanyama. Tunajua hiyo shida iko. Na tumeunda kamati task force ambayo ripoti yake inaletewa na bwana IG wiki mwezi ujao kuangalia kutafuta mbinu kwa sababu pesa hazitoshi za compensation. Hapo awali tumelipa 45 million Kenya shillings hapa Isiolo County ya mambo ya death compensation. Na leo tumeleta cheki ya milioni sita laki saba. 6.7 million Kenya shilling. So mheshimiwa Hassan, nikija kwa kamati yako sasa wewe, una mdomo. Ukileta mdomo tutakukanyagia sasa. Lakini wewe ni kijana mzuri, asante sana. So, na mna mbunge mzuri, wacha nikwambie. Mimi kitu napenda ni tuna viongozi wazuri. Kwanza tunashirikiana vizuri, halafu wakija kwangu sijaona anakuja anatetea kitu nyingine isipokuwa ya watu wake.